kusikia habari ya maneno yao yanayokuja kinyume na wewe, mtoto wa Mungu usiogope, maana Mungu ako pamoja na wewe, maana Mungu hatakuacha. Mungu atasimama na wewe, Mungu atakupigania naye, Mungu atakutetea katika vita uliyo ndani. Ambia mtu usiogope vita. Hata waungane majeshi aina gani, kunaye mmoja atakupigania. Huyo hatakuacha. Hata ukusengenye hawatakuweza, hata ukusema hatakuweza, kwa sababu kunaye mmoja. Wanasema kwamba yeye ndio mwenye nguvu, yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo, naye ndiye anayetupigania vita. Baba wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Unaye aliye na uwezo katika vita hivyo, naye Mungu akaona, akaona vile jinsi Yerusalemu ilivyokuwa katika vita, naye akatuma nabii Isaya, akamwambia nabii Isaya, enenda umlaki mfalme Ahazi, kwa sababu ni kama ako na wasiwasi, ni kama ako na uoga. Naye akamwambia enenda umlaki, na akamwelekeza, chukua mtoto wako ambaye jina lake limewekwa pale, uende kumlaki mfalme Ahazi huko. Akamwelekeza mahali ataenda kumlaki, na akampatia maneno haya, uende mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujipa moyo, kwa sababu unacho